Mvua kidogo hii Nairobi. Ati mnasema hamna pesa, kwa nini serikali zote zinakunywa maji? Hey, na sakaja must start fast by the way. Nairobi is so congested, ni hata uweze leo utaanza wapi. Lakini roundabout. Wanda wewe ni roundabout. Ujui utaanzia wapi, imeshikana kuanzia mbele mpaka nyuma. Like hizi ni magari za kutoka East Gate. Hizi ni magari za kutoka huko General Mathen Gate, za kutoka huko Western. Hizi zingine za kutoka huko Western. Like ujui utapotelea wapi. Situation is getting worse. Like everywhere. Kai! These things are very difficult. Hata Karau hapa ameshindwa wakatoroka. Like Karau mwenyewe ameshindwa control hii jamu wakatoroka. Like makaka, like Matani boys are controlling the jam. Like situation is getting failed now. Situation is getting worse. Surviving in Nairobi nowadays is very hard. Kufungiana. Very dangerous. Sidi ya Wakenya ni hiyo sasa. Hawezi kubali kupangwa. Impatient. Impatient kwa kila mahali. Hakuna mwenye anataka kungoja. Na Kenya wanaruka. Hivyo ndivyo wanapotelea. Wanalala hapo tena wamefungiana. Jamu inaletwa na watu wenyewe. Hakuna mwenye anataka kupeana njia. Huyu hataki kupeana njia. So ule atapita aje, ile jamu yako inashikana. Wote ule anafinya, huyu anafinya, ule anafinya, anafinya. Tunalala hapo. Wadau,
So hapa tuko 300 meters away from Nairobi CBD. But ukiangalia unaona ile jam imeshikana. This city is very congested, so Sakaja must start fast. Asipojua venye ataondoa madirita au kai. It could be fire. Nairobi is the most congested city in Africa. But you can see jam everywhere, everywhere. Jam kwa kila mahali njia matatu, by the way. Cheki situation right now in Western. Kila mahali kumeshikana njia matatu. Right, kai Sakaja must wake up. This is serious, no? This is not a rafi mata. What? This something is so serious, by the way. What? Like everywhere is congested. Huh? It's time for Kenya Kwanza government to wake up and think about Mwananchi. Fuck. This one is serious now. Huyo mama. Na hivi rafiki niona kama anasongesha. Machendo ya wake waongea. Pesa yonge. Acha yonge basi. Tunasemanga pesa ibonge. It's time. Just going. It's time for. Acha hizo bada. We. Current situation Irunda. No. Look, the current situation in Lunda. So, we. I can only mute a mahi. Makosa kindogo. Yeah. Say the mahi, sa mahi. Yeah. Situation is getting out of hand. Situation is getting worse. Noma sana. Hey, niomba inakosi jam? Ama si hii? Tena uko chini kumejaa hiyo jam bando?